أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نرد بك الأعداء من الإنس والجن. الله نرد بك الأعداء من الإنس والجن. الله أعداؤنا لن يصلوا إلينا بنص. الله نرد بك الأعداء من الإنس والجن. الله إن شاء الله baada ya kuwa tumefanya dua, Allah tabarak wa taala atatujalia kila la kheri. Amin. Mimi naamini mambo yatakwenda vizuri. Cha msingi ni kufuata utaratibu kwa namna ambavyo tunavyoelekeza. Dawa hii insha Allah utachukua kijiko kimoja, kiweka katika maji glass mbili na nusu, ichemke vizuri, utakunywa glass moja asubuhi, moja jioni. Maji ya kawaida. Maji ya kawaida. Na hii kadhalika utatumia kwa ajili ya kuyoga au kujipaka mwili mzima. Ni vizuri kujipaka kwa nia, kwa sababu ndani yake kuna maji ya Zamzam, na Mtume anasema ma uzamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam yanywewe au yatumiwe kwa nia maalum. Kwa hiyo inshallah kafanya utaratibu huu, na ndugu yangu nayo kadhalika kafanya hivyo, lakini wewe itabidi nikuongezee na nyingine hii kwa ajili ya yule mgonjwa wetu pia. Kwa hiyo naamini pia hii utaichemsha na asali, alafu pia atatumia kwa kunywa inshallah mara mbili asubuhi na jioni inshallah. Kwa uwezo wake Allah tabarak wa taala atajalia kupitia sababu hizi mambo yaende vizuri inshallah. Asante sana. Shekhe, mambo hayajakuwa kabisa, yani mambo yamekuwa magumu kuliko nilivyotarajia. Shekhe, nimekuja hapa kwamba unisaidie kazini, mambo magumu, nipandishwe cheo. Mwisho wa siku nilichoambulia ni kufukuzwa kazi kabisa. Sasa haya ni matibabu gani ambayo umenifanyia? Ni msaada gani upi ambao umenipatia kama sio utapeli? Haya si mambo ya kutapeliana kabisa. Shekhe, tuliza munkari kwanza. Hapo kwenye munkari unanikeuka kabisa. Unanikoroa kabisa. Usiniambie tuza munkari wakati wewe na hao wote ndio wale wale tu. Nyinyi wote ndio wale wale. Mimi nimetumia hela nyingi kwa ajili ya matibabu ili mambo yangu yainuke. Halafu unanifanyia uzushi kama wapo. Haya si mambo ya kizushi tunaleteana. Ndio tiba hizi. Hizi tiba gani? Akili za kijana. Unajua hata busara inatakiwa kutangulia pia. Kwa watu lazima upunguze sauti walau ili watu muweze kuelewa. Wewe sasa unatoka wapi bwana? Wewe ndio wale wale na wewe bwana utaniambia kitu gani mimi bwana? Tena niko na wewe mwenzangu katika dua. Wote tulikuwa siku moja. Ndugu yangu, tulikuwa wote katika dua siku ile. Tulikuwa wote katika dua. Matapeli hawa. Pesa nimetoa za gharama za dawa. Dawa nimetumia na dua umenifanyia. Mwisho wa siku ni kwenda kuambulia kufukuzwa kazi. Sikiliza, mimi sikuja kwa ajili ya hilo. Bismillah. Sheikh Yusuf, hiyo ni kadi ya hiyo gari unayoiona. Na hii ni funguo. Yaani shehe, hiyo ni mali yako kabisa. Mashaallah. Shehe, jamani, umefanya jambo kubwa sana. Ile nafasi tulikuwa tunaigombania tuko watatu. Ndiyo. Na mimi ndo nimetoka wa kwanza. Alhamdulillah. Yaani hiyo zawadi ni zawadi maalum kwa ajili yako. Inshallah kile tulichokifanya, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kimejibu. Yaani shehe, mambo yamekwenda vile nilivyotarajia. Shehe, nashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Na pia mama yangu bwana kainuka kitandani kwa ile dawa nilipatia. Nafikiri ilikuwa ni sababu ya kumuinua yeye. Shehe, nakushukuru sana wallahi. Na pia kingine niseme shehe, naomba ruhusa tu niweze kwenda nyumbani. Lakini nitapanga siku maalum nije nikutafute tukae tuzungumze vizuri shehe. Nafikiri shehe nitaandaa muda vizuri nije tukae. Gari yenyewe ndio ile pale. Naam, gari ndio hii. Mashaallah. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awalipe kila la. Inshallah. Asanteni sana. Lakini inshallah kabla ya kuondoka kwanza, hebu kwanza ni kueleze maneno ambayo naamini yatakufaa na yatakwenda kukusaidia katika maisha yako ya kila siku. Na inawezekana maneno haya pia yakawa ni busara tosha kwa ndugu yangu huyu ambaye amekuja hapa anabweka anasema maneno. Sikiliza maneno haya. Nu'allilu bid-dawa'i idha maradna. Fa hal yashfi min al-maut ad-dawa'? ونختار الطبيب فهل الطبيب يؤخر ما يقدمه القضاء وما انفسنا الا حساب ولا حسراتنا الا فناء. سكيلزا maneno haya na uyazingatie kwa kina kabisa. نعلل بالدواء اذا مرضنا. Tunatumia kila aina ya madawa pale ambapo tunapopatwa na maradhi ya aina kadha wa kadha.
Lakini swali linabakia katika hali ifuatayo. Fahal yashfi min al-mauti ad-dawa? La. Je, hipo dawa yoyote ambayo inaweza kutibu maradhi ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameyakadiria iwe ni sababu ya umauti wa mtu huyo? Lakini kama hilo halitoshi, wanakhtaru tabib, fahal tabib, na tunachagua daktari aliyokuwa bora, mwenye taaluma kubwa, mwenye maarifa ya kutosha. Lakini swali linabaki pale pale, fahal yuakhiru ma yuqaddimuhu alqada? Je, daktari na uzuri wake na utaalamu wa vyombo vya kisasa vinavyoweza kuchunguza maradhi, utaalamu wa madawa yaliyothibitishwa na mkemia, swali linabaki pale pale, je, kwa kuwepo vitu hivyo vinaweza kuchelewesha hukumu yake Allah tabaraka wa taala? Ishi hapo hapo. Kama wewe haya yote uliyajua, kwa nini unataka pesa? Sahihi. Kwa nini unataka pesa? Nilikuagiza pesa kwa sababu ya jitihada nilokuwa nikifanya kwa ajili ya jambo lako, sio kwa ajili ya kufanikishia. Anayefanikisha ni Allah tabaraka wa taala. Mimi jukumu langu ni kufanya jitihada. Kwa hiyo kinabakia majibu ni kutoka kwake Allah tabaraka wa taala. Wama anfusuna illa hisabun. Hazikuwa pumzi tunazozitoa isipokuwa zinakwenda kwa hisabu maalum aliyoweka Allah tabaraka wa taala. Wala hasaratuna illa fana. Na hakukuwa kupoteza pesa tunazopoteza ni kwa sababu ya kutafuta mafanikio yetu, shekhe. Kwa hiyo haya mambo yako, shekhe wangu, katika mazingira kama haya wewe umekosa imani. Siku tunakufanyia dua wewe ndo siku yeye tumemfanyia dua huyu bwana, na tunafanya dua moja, na dawa alizotumia huyu ndizo ambazo tutumia wewe. Swali la kujiuliza, kwa nini wenzako wafanikiwe na kwa nini wewe ufeli? Hii inaonyesha moja kwa moja qillatul iman, imani yako wewe ni dhaifu. Ulikuja kwa imani ya dawa na ulikuja kwa imani ya dua, sio imani ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala, ndio maana umefeli. Lakini mwenzako alikuja kwa imani ya kumtegemea Allah, dawa na dua kwake ni sababu tu. Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Katika amri yake Allah Tabarak wa Taala, yeye ndio husema jambo fulani kuwa na likawa. Kwa uchache wa tauhidi yako ndio umekusababisha wewe kuwa katika hali ya namna hii. Kwa si dawa wala si visomo wala si chochote. Kwanza uwe na yakini thabiti katika nafsi yako. Mzako alikuwa na yakini thabiti. Amefanikiwa. Niseme kitu shehe. Naam. Shukrani sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Wallahi alafu shehe, mimi nitapanga siku nije tuzungumze. Nafikiri hiki nilichokupa kitoshi. Inshallah Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Jamani, haya shukrani sana. Haya shukrani. Kwaheri. Asante. Shehe, na mimi naomba nikuombe radhi. Kwa sababu kwa kweli sikuwa na elimu juu ya haya ambayo ulikuwa umenifundisha siku ya leo. Na laiti ningelifahamu haya, hata hii lawama kubwatuka nilipokuja kubwatuka nisingebwatuka. Najutia nafsi yangu kwa kuwa sikuyafahamu haya mara ya kwanza. Na kuomba kwanza uniswamehe na maustazi wote kwa ujua mniswamehe. Kwa sababu leo ndo nimebaini ya kwamba kumbe mimi nilikuwa najua kwamba dawa na dua mnazotufanyia na visomo mbalimbali walotufanyia kwamba ni juhudi ambazo za kutufikisha sisi katika malengo ambayo tunayotaka kwa juhudi zenu. Sikutambua kabisa kama Allah Tabaraka wa Taala yeye ndio mfanyaji juu ya haya ambayo tunayotarajia. Lakini kwa kuwa nimeyafahamu, mimi nasema shekhe na maustazi, naomba mniswafe kabisa, na mimi itakuwa nifundisho na bieni kitoka na wafundisha wenzangu kwamba jamani, kila jambo mfanyaji ni Allah Tabaraka wa Taala. Na katika sehemu zote shekhe sikufichi, hakuna sehemu iliyoniuma kama kwenye hela. Nikajua shekhe umekula hela yangu, alafu tena jambo alivyoweka na ni utapeli mkubwa. Shekhe uniwe radhi. Lakini tokea sasa nimebaini kwamba ni kweli kabisa, al aktharu minashumu'i ahraqul kanisa. Mishumaa mingi kabisa iliangamiza kanisa. Samahani sana, nashukuru sana. Shukrani sana. Ciao. Allah akubariki sana. Shekhe, watu ni tatizo kama hawa wengi sana. Mtu na mashekhe kama ninyi mnapata mitihani mingi sana kutoka kwa watu kama hawa. Hakika kabisa. Mtu anakuja kwa imani kwamba eti dawa itakuponyesha. Alafu cha ajabu kinachoshangaza zaidi ni hapa mahali. Mtu anaweza kwenda hospitalini akatumia gharama kubwa kabisa, lakini asipate shida. Na wala sitoe malalamiko. Lakini akija kwako ukimpa dawa kwa shilingi 20,000 tu, akaa hakufanikiwa, atatangaza mji mzima, "Oh, nimetoa pesa sijafanikiwa." Jamani,